Tunashukuru. Baadhi ya Wakenya hii leo wamejumuika baada ya kusafiri kwenye matatu moja na kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga. Baadhi ya Wakenya hawa wameichukulia nafasi hii kumkabidhi kiongozi huyu wa upinzani Raila Odinga malalamishi ya Wakenya dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Baadhi ya Wakenya wameonekana wakimwomba kinara huyu wa mrengo wa Azimio Raila Odinga ushauri kutokana na hali gumu ya maisha iliyoko nchini kwa sasa. Hata tunauliza watoto wetu wataishi aje kama sisi tunaishi. Wakenya hawa wamesifia sana hatua ya kinara huyu wa mrengo wa Azimio Raila Odinga ya kusafiri kwa kutumia matatu hadi katikati mwa jiji kuu la Nairobi. Baba anapita kwa ground. Odinga amewahutubia wananchi akiwa kwenye katikati mwa jiji kuu la Nairobi huku akiwaomba Wakenya washirikiane wakati wa maandamano siku ya Jumatano ijayo. Jumatano! Jumatano! Jumatano!